with Safaricom, mambo ni teke teke hivyo. Chukua simu yako, enda lipa na M-Pesa, enda nini una, by the way, do you know with Safaricom, sahi Safaricom tunaelekea 5G. Safaricom sahi you don't need to go to shop ati uende ununue credit. Sahi tumekataa, tuko digital. Unachukua simu yako, unaenda lipa na M-Pesa. Siku hizi unanunua credit ukiwa kwa nyumba tu. You can buy a credit for your other number. Takama ni Airtel, Safaricom, Telecom, ukiwa tu kwa nyumba na M-Pesa. What you need is tumie PayPal ya 220-220 ukinunulia Telecom ama Airtel. Siku hizi Safaricom mapu ni nyoe, cause every time unafanya kila kitu kiwa kwa nyumba. So Safaricom is the best network ever. Use Safaricom. Hata mimi natumia Safaricom. Hii ni Safaricom. Hii ni Safaricom. Imagine hata haka nimeka Safaricom. Juu napenda Safaricom. Safaricom, the best offers ever. The best Safaricom.